kwenye picha ambazo unatazama kwa sasa moja kwa moja ni jinsi tu hali ilivyo, ambapo hali ya utulivu inaonekana kwa sasa, ila bado kuna baadhi tu ya makundi ya vijana ambao wanajaribu kujikusanya. Na ikumbuke kwamba maafisa hao wa polisi ambao tayari wanashika doria katikati ya jiji kuu la Nairobi, wanafanya mizunguko katika barabara zote jiji kuu la Nairobi ili kuhakikisha tu kwamba wanahakikisha kwamba hali inarejea kuwa shwari kutokana na maandamano ambayo yameitishwa siku ya leo na baadhi ya vijana ambao wanashinikizo hasa kwenye mitandao ya kijamii. Na ikumbuko kwamba maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika kwa kipindi cha wiki tatu zilizopita, ni wiki jana tu ambapo hakukushuhudiwa na maandamano. Maandamano haya yamekuwa yakishinikizwa tu hata baada ya Rais William Ruto kuweza kutekeleza baadhi ya shinikizo ambalo wanajenzi walikuwa wanataka, ikiwemo kuwapiga kalamu mawaziri na pia vile vile kumtaka Inspector Generali wa polisi Japheth Koome kuondoka madarakani. Na Japheth Koome tayari ameshaondoka, alijiuzulu wiki iliyopita, na ambapo kwa sasa swala tata ama maswali ambayo yanaibuka ni kuhusiana na ni kina nani ambao walihusika katika kuwateka nyara baadhi ya waandamanaji. Na ikumbuko kwamba kwa sasa jinsi unavyotazama, hizi ni vitoza machozi ambapo polisi wanatumia vitoza machozi ili kuwatawanya waandamanaji ambao wanaonekana kujikusanya kusanya katikati ya jiji kuu la Nairobi kabla ya maandamano wenyewe kuanza rasmi muda wote kuanzia sasa. Na hali ya usalama ingalo imeimarishwa katikati ya jiji kuu la Nairobi, na ikumbuko kwamba ni maandamano ambayo yamesababisha kuporomoka kwa uchumi, kuathirika kwa uchumi, na pia baadhi ya bidhaa zenye mamilioni ya pesa kuweza kuchomwa, ikiwemo jumba la Uganda House ambalo lipo hapa katika jiji kuu la Nairobi, ambapo lilichomwa na bunge la kitaifa, pia kwa sehemu fulani likaweza kuteketezwa. Na ikumbukwe pia rais katika mojawapo ya shinikizo ambayo amezidi kusisitiza kwa undani zaidi ni kwamba yuko tayari kufanya mabadiliko katika serikali yake. Na ikumbukwe kuna masuala kadha wa kadha ambayo yanamkuna kichwa Rais William Ruto, ikiwemo swala la ufisadi na labda wale maafisa ambao aliwachagua katika nyadhifa mbalimbali za serikali wanaonekana kukosa kujua la kufanya. Na hii ni mojawapo tu ya shinikizo ambalo kizazi cha za ama Gen Z wanashinikiza kwamba ni lazima rais aweze kuhakikisha kwamba nyumba yake ipo shwari kwa sasa, na hakuna mtu yote ambaye anahusika katika ufisadi. Na swala lingine hasa la utekaji nyara, ambalo ni swala ambalo limechangia zaidi kufanyika kwa maandamano ya siku ya leo. Nakumbuka maandamano ya leo yanafanyika kipindi ambacho tayari tumeona miili ya watu ikiweza kuondolewa katika chimbo la Kware, sehemu za Mkuru kwa Njenga, na ambapo hapo mwendo wa baadaye tutakuwa tunaungana naye mwandishi wetu Mike Kagongo atujuze kwa upana na marefu zaidi kuhusiana na shughuli hiyo ambayo imekuwa ikifanyika tangu wiki jana, na ambapo hili ni swala ambalo limeendelea kugonga pia vichwa vya habari, na ni swala ambalo watu wengi wanakuna vichwa kuhusiana na mwelekeo wa uongozi ama utawala wa Rais William Ruto kwa kipindi hiki, na mambo yako namna gani. Lakini kumbuka maandamano ya siku ya leo yanafanyika katika kaunti mbalimbali ili kuweza tu kujua ni kipi kiini na chimbuko la kufanyika kwa maandamano haya. Na pia kando na hayo, ikumbukwe kwamba wakati wa wikendi Rais William Ruto alipokuwa katika ziara yake ameweza kushutumu baadhi tu ya mashirika ambayo anadai kwamba mashirika hayo yamekuwa yakifadhili maandamano. Na hili ni swala ambalo limezua donda sugu hasa miongoni mwa wale waandamanaji, na ambapo kuna watu ambao serikali inazidi kuwachunguza kwa kina zaidi iwapo wao ndio wamehusika katika kushinikiza kufanyika kwa maandamano ya siku ya leo ama la. Kumbuka hizi, tukumbuka mtazamaji, tutakuwa tunakupasha mengi zaidi mwendo wa baadaye, lakini zidi kutufuatilia kwa mitandao ya kijamii. Kwa mtandao wa Twitter ni @TV47KE @PauKirobi, na kwenye mtandao wa YouTube ni TV47Kenya. Nitakuwa nakupasha mengi zaidi hapo mwendo wa baadaye, lakini kwa sasa mtazamaji,